Harmonize siwezi kuja naye, namjua. Right hook yake mtoto ule. Manake ana mgumi mmoja ule kwa sababu anapiga, kuna mtifada anaupigaga pale. Ndio siwezi kuja naye, najua uwezo wake. Ayupa kweli kwa Harmonize tatoboa. Harmonize kushika hivi tu. Lazima uende mwimbili. Sio kuna mtu alishika hivi tu. Kaenda kwa pio pio na shingo hivi. Ayo nampiga dakika chache. Nampiga kwa maneno mwambino, nampiga na kule fight. Yaani nampiga mapema sana na ninamtafuta. Yaani siku alogo afanye kama yaani nimekutana naye ananigusa. Kwa sababu ninamtafuta, najiangusha sana maeneo yake. Anakimbia, nitampiga kwa upe. Bwana mkali wenu amejisifu kwamba ikitokea mlela akampiga nampa bei lake ama anauza gari. Kupiga hela kwa sababu unaviona kwamba maneno mkali wenu anakwenda kutumia. Mkali wenu utakuja kuaibika mdogo wangu. Mimi yule nani yule madebe akinipiga nampa jumba la bilioni 1.3. Mtafute mwanasheria. Nampa gorofa, hajawahi kuishi kwenye gorofa. Aje mwanasheria, naandika kabisa na saini, nampa gorofa la bilioni 1.3. Niandalie mkataba wa kumpa. Mwanasheria. Niandalie mkataba wa kumpa, akinipiga jumba la bilioni 1.3 nampa yeye. Yaani 1.5 nakwenda kwa madebe. Hiyo yote nyumba ndio thamani yangu ya nyumba hiyo. Anaichukua, naomba ndio mkataba asaini na mimi saini pale. Na mimi naongeza kipengele akifikisha raundi ya 3. Mwambie tena kusikie. Afikishe raundi ya 3. Wale mnadhani msemaji wa madebe hapa asubutu. Mimi nikiwepo nani? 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 Msemaji wa madebe. Subutu yake. Nani? Musa. Na kupiga hapa hapa. Musa njoo. Na kupiga hapa hapa njoo. Na kupiga hapa hapa. Msemaji wa madebe huyo. Wewe unakuja kuongea nini? Unakuja kuongea nini? Madebe huyo kwanza tukoe. Ampelekee salamu. Tulia tukoe. Ngoja kwanza. Anaongea nini? Anaongea nini? Anaongea nini? Mimi naongea. Anaongea nini? Wewe subiri ndugu yako nimpige. Tukutane tarehe moja mabibi na mabwana pale warehouse. Na kwenda kuandika historia toka tumepata uhuru nchi hii. Hii nchi ina miujiza mitatu. Unakwenda kupatikana muujiza, na muujiza wa kwanza kupata uhuru, muujiza wa pili baba taifa kutangulia mbele haki, muujiza wa tatu nchi yetu kuongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Muujiza wa nne ambao unaenda kuingia kwenye Hansa book ni mimi kuingia kwenye ngumi na kufanya wonders. Naenda kuibeba tasnia ya ngumi. Nilikaa kwenye uigizaji, nimeibeba tamthilia. Nani asijue tamthilia mahusiano? Sasa leo narudi moja kwa moja kwenye ngumi kuubeba mziki wangu kwenye burudani ya ngumi. Watu wameika nani maneno mdomoni, mimi nataka fight. Naingia kupasha DC DC hapo hapo. Una maoni yenu kwa vijana kama sio kwa sababu tunaangalia DC hakikani yuko wapi? Kila penye fundu anapenda. Mapenzi na ngumi, pesa imekuleta kwenye ngumi. Nisiwafiche, mimi kila ninachokifanya ni fursa. Kwa taarifa yako, ukiona hata nimekaa nimejikuna, jua pale najikuna, natafuta duka la dawa nifanye nao kazi. Yaani chochote ninachofanya mimi ni fursa. Sijawahi kufanya kitu mimi for free cha bure, hata kidogo. Hata nyumbani kwangu ninavyokula, kila ninachokula basi kuna kampuni imesupply kuku, kampuni imesupply sausage. Sifanyi kitu hivi hivi. Ukiona nimerekodi, nimeposti, ni fursa. Kwa hiyo vijana, zikimbilieni fursa, acheni kulalamika. Hii nchi kila mtu akuamini kama naweza nikajenga gorofa la bilioni 1.3. Wasanii wenu ambao mko nasema wasanii wakubwa, wasanii wakubwa wana gorofa la kisasa kama langu. Hawana nyumba wote. Alikiba kajadi kajenga gorofa la kila kizamani. Harmonize. Ndio kwanza yupo msingi. Diamond. Ndio kwanza atafuta kiwanja. Simsikia jana kakabidhiwa hati ya nyumba ya kiwanja. Yaani jana ndio kakabidhiwa hati ya kiwanja. Mimi nimekuja na nimeovertake, nimetoka mkoani, nina gorofa la bilioni 1.3. Whether you like or not, ndio ya kwangu ishakuwa. Na ninakwenda kuongeza kitu kingine kupitia fight. Acha naye nyumba, mmeona kasri juu kule ilivyokuwa na eneo kubwa. Nilikuwa namvutia gepu tu, space ipo juu. Na nime bwana, ndio karibuni nimejua kuwa kumbe kwenye gorofa ukiwa kwenye rooftop mbwa hafikii. Ndio nimejua kwa mara ya kwanza, wana sayansi wakaambia ni kweli, kumbe ukiwa kwenye gorofa kwenye rooftop, yani kwenye green na rooftop, mbwa hafikii. Sasa unauliza taarabu Pemba, unakaona kayo. Ukiona mtu anahitaji space ni mfugaji. Sasa mjini watakufuga nini? Space kwa wafugaji. Mimi nimeenda Paris. Nyumba inatakiwa parking gari 3-4 na sehemu ya kucheza mtoto full stop. Nenda Ulaya utakuta nyumba ina space, kakwambia dai. Ukiona mtu anaangalia space ni mfugaji. Sasa mjini unafuga nini? Si uoga wa maisha huo. Jenga nyumba tuone. Na tarehe 3 mwezi wa 9 nazindua nyumba nyingine. Whether you like or not. Alafu mazoezi ninayofanya hapa. Ule mwalimu uko wapi? Njoo sasa jioni hapa uone mazoezi ninayofanya. Hata ingekuwa mimi nisingekubali. Unapiga na Mwijaku pumzi, anavuta pumzi. Pumzi ya moto unatoa. Lazima uogope, kashikwa kishindo tu kaenda mwimbili. Swali la msingi.
yule doto kakalia mdomo, hana pa kuishi, hajulikani yuko mbinguni au ardhini, ni mtu ambaye wa ovyo alikuwa mwizi, alifungwa. Unaletea mwizi aliyofungwa, nitakupiga nikupoteze. Mtu alikuwa ajihusisha madawa kulevya, utakuletea mimi. Alifungwa, unaleta mimi. Ningempiga kwa hasira kwanza ya kuaibia watu, ningempiga kwa hasira ya kuongea kwake ovyo. Huyu mapua mnajua kilichopotea, ana tumbo kama pakacha, angeweza kujana mimi. Jamani, lazima uweke respect eh. Sasa ange sign, mbona kakimbia? Na kaikiwa milioni 30, mbona kakimbia? Wewe njoo tarehe moja ndio tutajua. Swali langu ni kwamba hapa kuna Mwijaku, hapa kuna Madebe lidai. Katika fact moja wapo kwenye ngumi lazima tuangalie weight. Yeah. Ni macho ya kawaida kwamba Mwijaku anaweza kuwa ni mzito zaidi. Nimepungua, nimepunguza, njoo nipime. Njoo sisi tutakopima weight, nimepunguza. Wewe kila napunguza weight hapa. Wiki ya tatu hii napunguza. Kwa sababu hata mapua ilikuwa nimemzidi weight. Napunguza. Sasa nimeambia mwalimu anasema nitakuwa 65, si ndio? Kama ya Madebe. Sasa hivi nipo 66, bado moja naitoa tu hiyo. Sio useme nimemwonea. Alisaini, anajua anaenda kupigana na mtu ambaye anaijua ngumi. Useme nimemwonea. Ule mchezo umekuja pale na ule pale nataka nilikuwa namtamani kwa sababu nataka nimwadabishe. Alikuwa anawadhalilisha wanawake na kuwaumiza. Hakuna kumtekeleza mwanamke. Alafu kwa sababu sheria unaijua basi unamnyanyasa. Sasa pale nimemwambia wanawake wote walionyanyasika na Madebe, njooni muigiza na wanyanyasa na kwenda kumwadhibu kwenye ulingo kulipa fidia zenu. Kwa maana hiyo DC salia kwa Madebe umedeclare moja kwa moja kwamba wewe sisi ni mtetezi rasmi wa wanawake kabisa. Na vipi akikuvunja sasa? Hawezi shee, natoka Kigoma, akinishinda kawaida naloga na uzunguka uwanja nani ule crowd mara saba. Najua Kigoma, sifa Kigoma eh? Unatujua na tarehe moja umejipanga pande zote. Kwa nini ufikiri nimechelewa hapa? Kuna mchanga nimemwaga hapa. Sasa inaonekana game gap tunamuona vile. Afu bondia aongee, mwangalie wa Morogoro anaitwa nani? Takiduku. Haongei bondia, utaki kuongea sana. Bondia vitendo. Umeona mimi sasa hivi naongea sana, nimeacha kuongea naenda vitendo wangapi. Mimi rasmi sio ingia kwenye bondia sasa. Kwani bondia kulitoa? Nishasajiliwa, nishaingia rasmi. Nataka nifanye nini? Uzaifu wa makini anaacha kufanya mazoezi, anaongea sana. Yeye hataki mazoezi, anaongea. Afu mwanaume ukiongea nyooka. Sio sijui kutikavu linaanguka hina nyeupe. Maana yake nini sasa? Unatushughulisha sisi. Wanawake ndio wewe. Wewe sema wewe nakuchukia, wewe sikupendi. Na kwa nini kaniblock? Muulizeni kwa nini kaniblock? Ananiogopa. Kwa sababu nilimpiga na maneno, afu nikadai nitakupiga kokote nitakokuta. Kaniblock. Tarehe moja aangalie fight yangu, afu ajilinganishe yeye na mimi. Humu yeye raundi ya tano akifika mwangalie huko ni miguu. Yeye mfuatili ngumi, mnaangalia tu usoni. Angalia humu. Hii hapa. Hii anakuwa anaregea kachoka humu. Mazoezi kupanda milima. Kumbuka nimezaliwa ziwani mimi. Kuogelea ni sehemu yangu ya maisha. Naingia kwenye ngumi rasmi. Lolote niko tayari kufa kwenye ulingo, lakini siwezi kubali kupigwa. Mwijaku. Naam. Umetuambia sasa rasmi umeingia kwenye ngumi. Ndio. Uko unafuatilia ngumi na unazijua ngumi zilizo. Kabisa. Ukiachana na mapambano yenu ambayo itakuwa ni sehemu ya burudani siku hiyo, lakini pambano kubwa ni Selemani Kiduna. Anasema na timu ya pambano hili ni kisasi cha nchi. Bondia anayepigana naye alishapigana na Twa Kiduna akampiga. Ukipata dakika moja ya kuzungumza na Selemani Kiduna, unaweza kumwambia nini kwa faida ya nchi? Avute faza pumzi ndani, afu hasabu account moja mpaka 10. Akiwa anaingia uwanjani iko cha kumwambia. Hiyo ni technique. Afu cha kumwambia, ndugu yangu, nikwambie. Sehemu ya kulipa kisasi, maana yake unaenda kuonyesha uzalendo. Kama unakwenda kuonyesha uzalendo, tuthibitishie kuwa uko bora. Fanya mazoezi. Mengine tuachie sisi. Watanzania pale tutakapokuwa ndani ya uwanja, watakaopiga kelele, watakaoshangilia, tuachie sisi. Kikubwa ifanye mazoezi, ila zingatia uzalendo kwanza. Tuheshimishe, kwa sababu ndugu yangu alishindwa kutuheshimisha. Tuheshimishe. Hatutaki ushindi wa pointi. Mimi nitakapokuja kupigana, sitapigana kwa pointi nje nipate sababu kasa akapendwa. Mimi napiga KO. Yaani raundi yangu ya 5, naomba raundi 12. Maana mnakaida kusema hivi raundi 12. Raundi yangu ya 5 kwa sababu siwezi kupiga raundi ya kwanza nikawa ni mawadhulumu pesa zao. Nataka wa enjoy fight ninavyozikwepa vile mnaona. Mnapata viclip wewe, mnapata clip. Papa nikimtania narudi. Alafu raundi ya 5 namaliza show. Mtakuwa mshapata clip za kutosha. So mtu unampiga raundi ya kwanza. Kwa sababu mimi naweza kumpiga mtu raundi ya kwanza, lakini niwaombe tu. Nitakwenda mpaka raundi ya 5. Kwa hiyo hata ndugu yangu nimwambie uzalendo kwanza, amsogeze tu enjoy fight. Raundi ya 5 mmalize. Kali amesema sasa na yeye ameingia kwenye ngumi rasmi na yuko tayari kupigana na bondia yoyote.
akawa mention wakina Toa Kiduku na Mandonga na wengineo. Sasa baada ya pambano hilo natamani kupigana naye. Yeye ndio anaweza kupigana na mtu kama mimi. Sogea hapo. Unaweza kupigana na mtu kama mimi. Ah, yeye ndio anaweza kupigana na mtu kama mimi. Wewe wazee. Wewe unaweza. Wewe unaweza. Wewe wazee. Ndio wewe wewe. Wewe unaweza kupigana na mtu sio lao Mwijaku. Naomba fight.